lakini lakini wazee nao najua. Pengine hiyo koti msana yakanga pesa. Wacha nikuambie. Sasa hataki mama akuze. Eh, wacha nikuambie. Mimi najua. Mzee anaweka koti. Mzee hataki hiyo koti ikuze. Anaambia mama asiwahi kuivua. Eh, unajua kuna koti nyingine ikifuliwa. Kwani iko na mahirizi ndani. Kuna koti nyingine ikifuliwa. Inafeel. Paraka paraka zinaweza potea. Oh. Kuna wakati mwingine wakati wa World Cup kuna kocha fulani alikuwa anasema akitoa shati ya white wanachapwa wanachapwa mabao. Na ilikuwa walishtuka sana walipofika nyumbani wanakuona wananiona. Wakasema huyu jamaa amekufa amefufuka. Nasikia amekufa lakini ni majina ilikuwa nani aje kuongea. Jua hapo kuna kitu fiche. Mwanamke inatakikana akipigiwa simu kama mko na yeye kwa nyumba anachukua na anaongea hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo ukisikia ni nini wanaongea. Sio mambo asemaga tu huyo ni kazini yangu. Ati huyo sijui ni nani tulikuwa tunaongea. Aongee mkiwa hapo usikie ni nini wanaambiana. Ukiona mwanamume ameanza kuchukua simu yake hata uionagi, juu hapo kuna mambo inaenda kufiche, kuna mambo fiche. Leo anaonanga kama amefika kwa shimo na hajafika. Ndio unaonanga zile vitu. Wacha nikuambie. Wakati mmoja mtu unafika kama mahali paka pombe mnazoeana naye. Vile nilikuwa nakunywa. So hata kama ungelewa namna gani ilikuwa inafika kiango na juu hata panye ninaenda ni hapa. Na mimi ile kitu Mungu alinisaidia sana. Hata wakati nilikuwa ni mrevi, hata siku moja mimi sikuwa ienda lodging. Naam, mpenzi mtazamaji, kwa mara ingine tena tu siku ya leo tumeweza kupatika kama kawaida. Saa ingine wanasema kama kawaida, saa ingine nasema si kawaida. Ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ameweza kutuchalia ndani ya studio. Tunaye mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu ndani ya studio na uanze kwa kutufanyia ombi. Asante sana mtangazaji. Wacha tuabudu Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako kwa sababu umetupatia uhai tena Jehova. Mungu, tena kufika katika studio za LJ Media, tumeona ni mkono wako Baba. Tunapoanza kipindi hiki Mungu wetu, tunakuomba kama mtumishi wako Musa vile alivyosema, hawezi safari kama Mungu huwezi tembea na yeye. Hata nasi tunakuomba utembee pamoja nasi tunapoanza hiki kipindi na kila mtu ambaye anatutazama Jehova Baba. Mungu Baba, usimuache vile alivyoanza, atakuwa na baraka zako katika jina lake Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Mchungaji, karibu tu. Amen. Na mchungaji, ni vizuri kusema wewe mwenyewe jina. Unajua wakati nimesema jina naweza kuwa nimetamka vibaya. Nimetamka vibaya. Unajua Kiswahili chetu. Kiswahili chetu labda ni kizuri, tunaweza sema ni kizuri, na kama iko mahali pabaya utusamehe tu. Labda unaweza tuambia tu hapo msema hivi. Kuna watu wamesoma na wasomi labda, na vile tunaongea labda kuna mahali unaona tuseme vizuri vizuri, naona tutumie ile mambo unatuambia hapo mngetaikana mseme hivi. Sasa ni vizuri ukisema majina yako wewe mwenyewe. Kanisa lako liko wapi mchungaji, ukianza na majina yako tu? Kwa majina naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wetu Eldoret, katika mtaa wa Huruma. Bwana akubariki sana. Hiyo ni vizuri sana. Amen. Mchungaji, tutakuwa tunaanza tu moja kwa moja. Na mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako tu ya kwanza, huwa nasema mara yako ya kwanza umeweza kutupata katika mtandao huu, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media. Na hiyo Dr. nilisema unaandika in full. Amen. Ndipo utakuwa unatupata tu na kufuatilia vipindi, maswali ambayo huwa mnawasilisha katika mtandao huu, wachungaji wanaweza kuyashughulikia, na huwa tunaona inakuwa tu ni vizuri, mtu anachengeka pale. Na siku ya leo nitakuwa na ruhusu tu mchungaji aanze na atithi kwa watoto, kwa sababu tumeona pia watoto wameweza kutoa tetesi ya kwamba wameachwa nyuma. Amen. Na hatutaki kuacha mtu yoyote nyuma. Amen. Mzazi uko tu pale nyumbani, sasa mtoto wako ni wakati huu aweze kupokea atithi kutoka kwa mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, amen. Karibu. Amen, amen. Karibuni sana wazazi na watoto ambaye huwa mnatutazama, ambaye mnatufuatilia.
Leo niko na hadithi kama nilivyo sema last week, nitakuwa na hadithi kwa sababu ya watoto. Leo nataka kuongea hadithi kuhusu nyani. Nyani na crocodile. Hapo zamani kulikuwa na nyani na crocodile. Na huyu crocodile alikuwa amezaliwa ni mama na ameleo ni yule mzazi. Na kukafika siku moja akatumwa, anaenda kununulia mzazi vitu na anarudi. Lakini wakati mmoja alipokuwa anatumwa ni mzazi wake kuenda kununua vitu, ule mamba akapatana na nyani. Alipokuwa kwa maji akaona nyani mahali. Na alipoona ule nyani wakakuwa marafiki sana. Kwa hivyo wakaanza kuongea, wanapiga story. Na siku moja anapotumwa ni mama ya mamba, anapomtuma huyo mtoto yake, anaenda anakaa mama anashindwa ni nini. Sasa ikafika siku moja mama akamuliza, kwa nini siku hizi nakutuma na urudi haraka? Akamwambia, nilipatana na rafiki mwangu anaitwa Monkey, kwa hivyo nikienda tunaanza kuwa na story mingi na yeye. So la saa zingine akipata matunda huko kwa mstuni ananiletea. Na kwa sababu mama alikuwa nakasirika kwa sababu akituma mtoto yake aendi mahali amemtuma na anarudi haraka, mama akawa na mawazo mengi kwa sababu labda alikuwa amemtuma kitu ya haraka na yeye anaenda nakawa napiga story. Kwa hivyo mama yake akakasirika sana, mama wa ule mamba. Kwa hivyo mama akafikiria, ni vipi nitafanya ili niweze kufanya hii urafiki ya mamba na huyu mtoto yangu Monkey. Na mtoto wa mamba na Monkey ili waweze kutengana. Kwa hivyo mama alipofikiria, mzee mmoja wa kijiji akaenda kwa mamba. Mamba akamwambia kulingana na vile mtoto wake anafanya. Kwa hivyo ule mzee akaambia mamba, fanya hivi, wewe jifanye ni mgonjwa, alafu tulete madaktari wa kukutibu, tuseme hii ugonjwa mahali imefika. Tutumie madawa, tuseme mahali imefika haiwezekani. Kwa hivyo mama wa mamba akajifanya yeye ni mgonjwa. Na wakati alijifanya ni mgonjwa, mtoto yake anaambia, enda kwa daktari fulani, muite, sisikii vizuri. Ule nini mtoto ya mamba anaenda, anaita huyo daktari, anakuja anatengeneza mama yake. Ikaenda hivi ikakuwa ni mwezi, na yale madawa labda hata mama anapatio anajifanya na kunywa, lakini iko ile kitu alikuwa anategea. So wakati mmoja wale madaktari wakaambia mama, kwa sababu ilikuwa sasa ni plani ya mama na madaktari, wakaambia ule mama ule mtoto ya Monkey ya mamba, kwa sababu mama yako ni mgonjwa sana na tumemtibu na madawa na ugonjwa yake tunaona hawezi pona, kuna dawa tu moja ambaye labda hiyo ndio inaweza mponya. Kwa hivyo wakaambia mtoto ya mamba, si unakuwaga na rafiki yako anaitwa nini nyani? Akasema, huyo ni rafiki yangu, ende umwambie vile mama yako amegonjeka. Na kwa sababu ile kitu imebakia mwisho, dawa ya mwisho ni mama yako akule roho ya mamba, ya Monkey, sorry. Kwa hivyo Monkey akaambia, uende tu muambie, na kwa sababu mmependana na sana, na ukimwambia hata mama yako ni mgonjwa akuje amuone haezi kataa. So mamba akaondoka, akaenda akapatana na Monkey, wakaongea. Hapo akaambia Monkey, mama yangu anakuwaga mgonjwa sana, kwa hivyo ningetaka tuende umuone. Na kwa sababu Monkey alikuwa anasikiaga tu mambo ya mama ya huyu na mgonjwa mama wa mamba, ikabidi mamba jitengeneza mgongo wake, akaambia Monkey akalie. Monkey akakalia kwa hilo mgongo wake, wakaingia ndani ya maji, wakaanza kuenda. Na walipokuwa wakienda, mamba alipofika katikati, kwa sababu ya ujinga wake akasimama. Aliposimama akaambia Monkey, unajua vile mama yangu wako mgonjwa na madaktari wote tumepeleka na ametibiwa na aponi, waliniambia ile kitu inaweza ponya yeye ni kukula tu roho ya Monkey. Monkey akashindwa. Kwa hivyo sasa ndio nataka tuende tuone mama yako ili nikuliwe. So ule Monkey naye kwa sababu ya werevu akaambia mamba, unajua kwanza kitu moja, leo sikubeba roho yangu, leo roho yangu nimeisahau penye unanipataga. Kwa hivyo kama unaweza kubali turudi
niende nichukue hiyo roho ndio mama yako akure ndio apone. Hata mimi siwezi taka mama yako akufe. Kwa hivyo ule ile mamba naye kwa sababu ujinga yake ikageuka wakarudi na manki kuenda kuchukua nini? Roho. Waliporudi kuenda kuchukua ile roho, walipofika mahali penye maji ilikuwa imeishia, mangi akatoka mbio akaambia mamba, wewe kwenda huko na ujinga yako, mimi siwezi kulio roho yangu. So hiyo ndio hadithi yangu kwa watoto, tujihadhari na watu wabaya. Okay, vizuri sana. Mchungaji umesema watoto na watu. Unajua hii hadithi nimeisikiza vizuri. Mchungaji haiongelei tu watoto peke yake. Haiongelei watoto, hata watu. Naongelea hata watu wazima. Hii inaonekana tujihadhari na. Tujihadhari. Mtu anaweza kuwa anaenda kumaliza, sasa huyu alikuwa mwakili. Tuseme Mungu alisaidia huyu mangi. Mungu alisaidia mangi. Naye mamba alikuwa mjinga kwa sababu angenyamaza wangeenda na afike labda na akuliwe. Kwa hivyo, lakini iko mambo mengine unapomokaga mbele ya watu, jihadhari naye. Hiyo ni akuwa ni siri yako wewe mwenyewe. Amen. Kwa hivyo watoto ambao mko tu pale nyumbani, tutasema next week mchungaji atakuwa anauliza swali na ule mwenye atakuwa anapata swali, tutakuwa tunaona ni vipi hata unasapokea zawadi ukiwa huko nyumbani. Amen. Kama hata ni kununua kalamu, tutakuwa tunatengeneza njia ambayo tutakuwa tunaona tu ya kwamba mzazi atakuwa ana kununulia kalamu kutokana na zawadi ambayo tutakuwa tumepeana kwa swali ambalo mchungaji atauliza na utaweza kuchipu pale, na itakuwa tu ni vizuri tusisahau watoto wetu. Amen. Nao ndio tunasema watakuwa viongozi wa kesho. Wa kesho. Ndipo tukaingia sekta ingine. Mchungaji, kuna wimbo basi moja tu hapa hivi. Amen. Nikiimba itakuwa vizuri lafu uingie kwa maswali moja kwa moja. Amen. Kwa sababu ya hicho kipindi cha watoto na hadithi itakuwa mzuri. Amen. Tarumbeta ya mwana itakapolia. Katika Amen. Nyimbo za Kristo ni wimbo nambari 168. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, machina yaitwa poloni weko. Wanasema machina vile itakuwa inaitwa tu majina pale ng'ambo itua. Jina langu wakisema o mwana wa Enoch, karibu sana. Pastor Paul Njoroge Karanja, ingia kwa ufalme wa Mungu. Sasa hawataweka pastor. Wanaita tu jina yako. Wataita aje jina yako? Jina yako Paul Njoroge Karanja. Paul Njoroge Karanja. Lakini neno linasemaga wachungaji kwanza, hao ndio watahukumiwa sana. So kwa hivyo tutaitwa tuna majina yetu, na wewe ni pastor, wewe ni mchungaji, ulikuwa mzee wa kanisa. Yale yatatumiwa tu. Yatatumiwa tu. Kwa sababu kama wewe ni mchungaji, nasemekanaga kuwa neno la Mungu linasema nyinyi ndio mtakuwa kwanza kuulizo nini? Maswali. Na kama hukufanya ile kazi uliitio ni Mungu, utakuwa na mambo magumu ya kuambia Mungu. Mtu atakuwa na shida sana. Utakuwa na shida. Ndio nasemaga ambia watu ukweli, ukweli utawaweka uhuru. Amen. Oh, inakuwa ni vizuri sana. Amen. Kwa sababu ya wimbo huo tu, tumeshukuru tu pia kwa mwana Enoko kuweza kutufanyia huo wimbo, na inakuwa ni vizuri. Mchungaji, uniruhusu tu ingia moja kwa moja kwa maswali, na Amen. Swali lilikuwa limeulizwa hapa kwa Bible, kuna mtu ambaye alitenda dhambi naye Mungu akamsamehe, lakini akaweka hiyo punishment kwa kizazi chake. Anauliza ni kwa nini Mungu aliweka kadhabu kwa kizazi ambacho hakikuwa na hatia. Amen. Ni swali mzuri sana. Ni swali mzuri sana. Yani wewe kwa sababu wewe ni mzazi unakoza, na unaomba msamaha kwa Mungu. Na yale mambo yanafuatilia kizazi chako. Inaenda inafuata kizazi chako. Nataka tu tuone neno katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 12 ambaye linaongea kuhusu baba wetu wa imani. Neno katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 12 naanzia 10. Nasema hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Ibrahimu akashuka Misri akakaa huko kwa muda, maana njaa ilikuwa mzito katika nchi. 11. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama na najua ya kuwa
mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa wa Misri watakapo kuona, watasema huyu ni mkewe. Ikisha watainua mimi na wewe, wataniua mimi na wewe, watachukua uhai. 13. Tafadhali useme wewe ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Ibrahimu alipofika Misri, wa Misri wakamuona huyu wa mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao. 16. Naye akamtendea Ibrahimu mema kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda wanaume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Nataka kusema hivi, hili neno linatuambia wakati kulikuwa na njaa katika nchi ambayo Ibrahimu alikuwa anakaa, na Ibrahimu akakimbia katika nchi ya Misri. Na alipoenda ile nchi, kwa sababu Ibrahimu alikuwa amemuoa mke wake Sarai, na alikuwa mwanamke mrembo sana, na kuna makabila ama kuna jamii huwa wanaoa warembo, na ile ilikuwa ni kama desturi ama ilikuwa ni kama mira yao, kwa sababu tunaona hata Isaka naye alichukua mke wake, na naye njaa ikakuwa katika nchi, naye akaenda katika nchi ya Wamareki. Na tunaona Ibrahimu alidanganyana hapa, akasema mke wake watakapoingia katika nchi ile asiseme yeye ni mke wake. Kwa hivyo akawa na ile hali ya kudanganyana, na alipodanganyana alipokewa na wakakaa. Naye Isaka mtoto yake naye akarudi vile vile, alienda naye akadanganyana. Kwa hivyo anataka kusema ni kuna mambo yanafuatilia familia, kwa sababu ilianza labda ni baba yako. Unaweza pata labda mtu ni msharati, sio kupenda kwake awe msharati. Labda mzazi wake mahali alitoka, mahali na hiyo jina anaitwa, huyo mwenye aliitwa alikuwa msharati. So hiyo usharati inatembea katika familia. Wote ambao wanaitwa hiyo jina, kama ni Joki, kama ni Wamboi, hiyo majina inaenda hivyo tu. Hao wakizaliwa, huyo mwanamke, huyo mtoto akizaliwa akiwa mkubwa anaingia usharati. Kwa hivyo kuna mambo Mungu hufuatilisha kizazi kwa kizazi. So yale mambo inatekenaga mkiyajua. Kwa mfano yuko hata familia, utapata mtu anasema baba yangu aligongwa ni gari. Ukikaa ndugu yake naye aligongwa ni gari. Ukikaa naye ndugu ya ndugu yake naye aligongwa ni gari. Ile mambo sio mambo ya kawaida. Kuna mambo ambayo yanafuatilia familia. So ningependa kusema hivi, yale mambo unataikana unaenda kwa mchungaji wako umuelezee, ili muweze kukaa chini, angalie nini mnaweza fanya ili yale madhabahu yavunjwe. Amen. Vizuri sana. Amen. Hiyo ni vizuri sana mchungaji, umeweza kutuelimisha kwa hilo. Amen. Na mwenye kuuliza swali hilo atakuwa analipokea vizuri. Kama utakuwa umeridhika, bado unaweza uliza tu tukapo kwa ajili ya hayo mambo. Amen. Swali lingine tu ni kwamba ni wakati kani ambao Mkristo anafaa kupumzika kufanya kazi ya Mungu? Kupumzika. Kuritaya. Kama mchungaji unasema mimi niliritaya kufanya kazi ya Mungu. Huyo hajaitwa, huyo labda yeye mwenyewe ndio alijipeleka kwa Mungu. Kazi ya Mungu hakuna ritaya. Hata saa hii, hata mimi nifikishe labda Mungu anibariki na miaka hata 100. Hakuna siku nitakwambia nilienda ritaya saa hii sihubiriki. Lazima ninakuwa na hubiri. Mchungaji unaweza kuwa tu umeenda ritaya, lakini yani unashauri tu yani. Si ndio hiyo sasa? Yaani kusema sasa ati nikifanyi kabisa. Hata unaweza ambio sasa miaka yako imefika, kwa sababu nasikiaga mtu alipewa ritaya kwa kanisa. Hiyo si kusema sasa utakuwa unahubiri. Aache kazi ya Mungu. Hiyo kwanza sasa wewe ndio tunakutaka sana, tunakuja kwako tunakuuliza mashauri. Sio kazi ya Mungu. Uwezi niambia ati umeritaya. Kazi ya Mungu, mtu analitayaga Mungu akikuchukua. Ukitoka hii dunia saa hiyo sasa,
umelitea kazi. Lakini ukiwa uhai kama we ni bishop ama we ni pastor, hakuna siku utalitea kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwekea hapo ule kondoo zake. Hata kama watasema uliritaya, sio kuenda ati sasa ati hakuna mambo, utaenda kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Mm. Kuna majukumu watu watakujaga kwako kutaka ushauri kutoka kwako. Mm-hmm. Kwa hivyo anasema hivi, kazi ya Mungu hakuna kuritaya. Hakuna kuritaya. Aha. Amen. Ni vizuri sana. Swali lingine ni kwamba ni vizuri kwa wanandoa kuwekeana siri. Siri ya mume ni ya mume, siri ya mke ni ya mke. Nataka kusema hivi wewe mtazamaji wangu. Nilisema siku ingine hivi, ndoa iliyo imara ni ndoa ambaye huwa mnafunuliana, yani mnafungua na mioyo. Na huwa nasema hivi, hakuna jambo la siri katika hii dunia. Jambo la siri katika hii dunia hakuna, kwa sababu Mungu anasemaga hivi. Yesu alisema hivi, mambo yote ya siri yatakuja kuweko siku moja mlimani, mahali kila mtu anafanya nini, anaiona. Kuna mtu mmoja alikuwa msharati na mke wake naye alikuwa msharati. Kwa hivyo hao watu wote wawili walikuwa nakaa nyumba moja, lakini wote ni washarati. Na siku moja ule bwana alikuwa katika akaenda akafanya usharati. Na kumbe mahali alienda ile nyumba aliyokuwa amefanyia usharati, asubuhi katika ile harakati zake za kutoka haraka, akachukua ile nguo ya ndani ya ule mwanamke ambaye alilala naye kwa lodging. So akaitumbukiza katika mfuko wake na akaenda naye katika kazini. Na alipokuwa katika ile hali ya kazi, Mungu akamfunga macho, hakujua, hakuweka mkono katika ile koti. Kwa hivyo alihanga hapo. Na aliporudisha koti yake baada ya kuenda nyumbani, akaihanga penye alikuwa amezoea. Na wakati mke wake alipoenda kuangalia ile koti ya mzee, akapata nguo yake ya ndani. Akapata nguo ya ndani ya mwanamke. Na kwa sababu na yeye alikuwa mtu mkora, hata yeye na yeye alikuwa ameenda mahali na yeye akasahau nguo yake ya ndani. Nataka tuone vile Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo wakati alipata ile nguo katika ile koti la bwana yake, alipolitoa aliambia bwana yake, nimesema ni asante sana kwa sababu hii nguo nilikuwa nimeitafuta sana, kwa hivyo ni wewe ulikuwa umeificha mfukoni. Na bwana yake akamwambia, "Wa, mimi hata hiyo nguo sijui mahali nilitoa." Sasa mwanamke akamuuliza, "Yaani ujui nilikuaje kwa koti yako?" Unaona sasa watu wenye wanajifichiana mambo. Sasa mume, mwanamke ndio akasense, "Oh, kwa hivyo hii nguo hata sio yangu." Lakini yake hata naye ilikuwa ya red kama hiyo. Kwa hivyo alikuwa nadhania ni mume wake alikuwa ameficha nini ndani ya mfuko wake. Kwa sababu mwanaume naye, kwa sababu alisensi ni kama naye amejulikana, akaanza kusema sio yake. Mwanaume akamwambia, "Nini nguo ni yangu. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa umeiweka kwa koti." Kwa sababu ya mwanaume naye wasiwasi yake, vile alikuwa anajibu naye anataka kujificha, mama akajua hapa kuna kitu fiche. Akamulizaje, "Nguo yangu ilikujaje kwa mfuko yako?" Na kwa sababu naye bwana alijua mahali alilala. Ile hali ya kutoka asubuhi na kuchukua vitu yake, ndio alichukua ile nguo akaweka ndani ya mfuko wake. Kwa sababu Mungu alitaka yale maneno yafunuliwe siku moja. Wapo sasa ndio mwanamke akajua bwana yangu na yeye ni msharati. Naye huyu mwanamke na yeye bwana yake akajua huyu mwanamke wangu ni msharati. Kama hii nguo kwenye nilikuwa ndio nilitoa, na yeye anasema yake ilipotea, kwani yake ilipotelea wapi? Sio, kuna mambo mengine wacheni waambie. Ukitaka ndoa yako uistiri na ikue ndoa mzuri, kuweni watu ambaye mmefunguliana roho. Tuache mambo ya kufichana. Kwa sababu unaponificha mambo, unapoenda huko nje unafanya mambo mbaya. Usidhanie ni mimi yetu unafanyia. Kuna watu wanakusoma. Biblia inasemaga wewe Mkristo wewe ni barua, unasomwa ni watu wengi. Kwa hivyo ukisema ati saa hii ati kama ni mke wangu ati sasa ataenda mahali kama Nakuru Kitale, ati ndio utaenda kufanya huko usharati. Huko ndio hata utapata ule mtu anakujua kabisa. Na yote yanafunuliwa tu.
Kwa hivyo ni vizuri kama we ni mwene, kama we uko kwa ndoa, wacha mambo ya siri, wacheni mambo ya kufichana. Kwa sababu nyinyi Biblia inasema mlipo wana na mlipo patana umekuwa kiungo kimoja. Nyinyi sio watu wawili tena, nyinyi ni kiungo kimoja. Kwa hivyo mambo ambayo mnafanya, mufanye open. Open, open. Hata kama ni simu. Wacha kuongeaga na simu naenda kwa choo. Wengine hata mtu anaoga bafu anaenda mpaka na simu kwa bafu. Unaenda naye kufanya nini? Wekelea simu hapo hata mke wako ukipigio simu achukua ajue ni nani. Lakini mambo ya simu unajua paka mwanamke. Unapata labda hata anapigio simu. Akisha pigio simu. Kazi yake ni kuenda nje kuongea. Jua hapo kuna kitu fiche. Mwanamke inatakikana akipigio simu kama muko na yeye kwa nyumba anachukua na anaongea hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo ukisikia ni nini wanaongea. Sio mambo asemaga tu huyo ni kazini yangu. Ati huyo sijui ni nani tulikuwa tunaongea. Aongee mkiwa hapo usikie ni nini wanaambiana. Ukiona mwanamume ameanza kuchukua simu yake hata uionagi, juu hapo kuna mambo inaenda kufiche, kuna mambo fiche. Nasemaga hivi, simu ambazo hizi simu ambazo Danieli alisema maarifa yataongezeka. Simu mingi zimefanya ndoa zimefunjika kwa sababu ya unafiki na kujificha. Kuna fichwa mambo mengi sana. Wengine nilisema juzi hapa utapata labda ni jina ya mwanamke. Lakini pameandiko nini? Daktari. Ndio kipigo ha? Kama wewe ni mwanamke ukichukua unatemaka ni daktari anapiga si? Simu. Andika jina ya mtu tu vile ikio. Vile ilivyo. Amen. Maneno makubwa hayo mchungaji. Amen. Mchungaji, kuna wakati huo unasema ya kwamba si Bible inasema si vizuri watu kutengana kwa sababu wamekuwa mwili mmoja. Lakini inasema isipokuwa kwa usharati. Inamaanisha, uliza mchungaji, inamaanisha bado iliruti kukanusha isipokuwa kwa. Isipokuwa. Kwa sababu singepinga mara moja. Amen. Biblia inatushauri hivi katika Mathayo 19 isipokuwa kwa. Na 5 inasema wawili watakuwa mwili mmoja. So mkiwa mwili mmoja, hiyo ni kusema nyinyi wote ni kiungo kimoja. Na unapotoka nje ya ndoa, unapotoka nje ya ndoa unaenda kufanya uzizi, hiyo ni jambo mbaya sana. Na tukisoma Torati ilikuwa inasema hivi, Musa alikuwa amesema hivi, mtu yoyote akiwa kwa ndoa na atoke nje ya ndoa ilikuwa inafaa apigwe na mawe auliwe. Na kwa sababu ya neema ya Yesu alipokuja, tunasoma katika maandiko Yesu mahali pamoja alipata watu wanapiga msharati mmoja. Na yale maandiko wakati huwa anayasoma yananishangaza sana, kwa sababu Yesu alipowapata wale watu wanapiga mwanamke walikuwa wanataka kumpiga na mawe. Kwa sababu walimpata life katika usharati. Na Yesu alipofika mahali pale aliwaambia kama iko mmoja wenu hajawahi fanya dhambi akuwe wa kwanza kumrushia mawe. Ya pili nasema Yesu akaanza kuandika chini. Kulingana na mimi na roho wa Mungu vile unielekeza, labda Yesu alikuwa vile alikuwa naandika hapo. Wewe Njoroge juzi sulikuwa msharati na mwanamke fulani. Wewe fulani na wewe sulikuwa juzi na mama wa kina fulani. Kwa hivyo wote waliposoma yale maandiko kila mtu alijipata hapo. Kwa hivyo hakuna mwenye alirusha mawe. Kila mtu akaenda nyumbani kwake. Kwa hivyo katika ndoa inataka uvumilivu, kwa sababu likata shauri, wacha mambo ya kutoka katika ndoa yako. Vizuri sana. Wacha mambo ya kutoka katika ndoa yako. Sasa hii mambo dunia imeharibika. Utatoka kwa ndoa yako utaletea mume wako kisununu. Utatoka kwa ndoa utaletea mke wako nini ukimwi. So ni vizuri ulinde sana. Linda moyo wako. Vizuri sana. Linda mume wako. Vizuri sana. Amen. Kati ya mama na baba, yani mume na mke, nani anafaa kuwa msafi? Kuwa msafi. Maneno ya usafi, unasikia mume analalamika mke wangu ni mchafu. Mke naye analalamika mume wangu hataki hata kuoga. Hataki hata mume hataki kuoga.
Hili ningesema hivi. Ningesema hivi. Kitu ya kwanza mwanamke. Lakini mchungaji hata kama uchaenda sana. Maana maswala ya kuoka, unajua saa nyingine maji inakuanga baridi mchungaji. Ah, wacha baridi. Wacha mambo na baridi. Saa nyingine unajua unaweza oka maji baridi upate an allergy. Allergy gani? Kama sisi tulikuwa tunaogaga na maji, tunaingia paka ndani ya maji na tukukua na allergy. Unajua sasa ndio utapata allergy. Unajua hata mimi kichwa nikiwashika na maji baridi allergy. Wacha nikuambie hiko hata watu wanasema. Ati nikioga sana nitafeed. Nani alifeed ni maji? Nani alifeed ni maji? Lakini mimi natetea wale wenye wanapata na allergy. Hakuna allergy. Ikiwa ni allergy ya maji labda uogi na baridi, sichemshe maji. Hii ujumbe naye kuchemsha maji utachemsha sanga mchungaji. Weka nje. Sasa hii kuna jua ya Mungu alitupea bure. Weka maji nje na kibuyu ipate ipate nini moto. Mchungaji wewe sema vile ulikuwa unataka kusema. Nataka kusema hivi. Usafi kwanza inaanzia na mwanamke. Mwanamke akiwa mchafu, mchafu hata bwana atakuwa mchafu. Kwa mfano, sasa hii wakati ya corona ukitaka jua ni watu ni wachafu, angalia zile mask wanavaa. Angalia ile mask mtu anavaa, ndio utajua huyu mtu ni msafi ama ni mchafu. Nyinyi mchungaji, nini mbaya? Ni uchumi ama nini mchungaji? Si uchumi, wacha nikuambie. Mchungaji, hiyo ni uchumi. Wacha nikuambie, mtu mchafu ni mchafu. Mtu mchafu hata mask ya osi. Unapata na mtu amevaa mask na ni ya buru na ni ya nini? Ni ya white lakini imekuwa black. Ah, lakini uzuri ametuletea za black. Sasa ukijua wewe ni mchafu. Mtangazaji amekuibia siri. Sasa ukijua wewe ni mchafu. Na hiyo uzuri ameleta white. Ameleta. Lakini kwa hiyo ya white. Kwa sababu ndio inatangazia kila mtu vile uchafu na kuaga naye. So nataka kusema hivi. Biblia inaongea katika nini? Msichana mmoja ambaye walitoroka na wakaenda nji ya mbali kwa sababu ya njaa. Na Esther. Na wakati walipotana alipokuwa anataka kuenda kumuona Boaz. Aliambiwa kitu kimoja ni mama yake. Uende uoge. Utafute mafuta mazuri, manukato mazuri jipake ili uende ulale mahali Boaz alikuwa analala. Ulale kwa miguu zake. Kwa hivyo usafi ni kitu ya maana sana. Hata Mungu anadharau watu wachafu. Uchafu inaanzia na mama. Mama akiwa ni mchafu, hata kama mume wake alikuwa msafi na yeye anaingia katika hali ya uchafu. Na ndio nasemaga hivi, wewe mama ukiwa hapo nyumbani, anza kufunza paka watoto wako usafi. Kuna nyumba zingine ndugu yangu ukiingia, ile ninita kutokea kwa hiyo nyumba, labda ndio umeingia hivi nyumba, ile harufu inatoka huko ndugu yangu, hata kama ni maji uliko unapea unasema sitaki maji, nimetosheka. Unasema sikunywangi maji. Daktari alinikataza maji. Iko dada tuliishi naye, nataka kutoa mifano mingine yenye mimi nimeshuhudia. Nilienda mahali Nairobi na kulikuwa kwa kazini yangu, nilikuwa nimemtembelea. Lakini mwanamke ambaye alikuwa ameoa na yule mwanamke alikuwa mchafu. Mchafu. Kwa sababu ile nyumba tulikuwa tunaishi ama tulikuwa tunaenda labda hata kukula ndugu yangu, ulikuwa unakulaga tu lakini unavumilia. Unapata mtu ako na watoto, watoto wamekojiwa kwa kitanda. Walihara, wengine walihara usiku. Unapata ile vitu yote imeondolewa, imewekwa kwa karai. Na ni zile single room. Na imewekwa dungu chini ya kitanda. Kwa besheni. Kwa besheni. So na una, chini. Mama anaweka hivyo ndio afue mara moja. Wacha ni kwa. Mama mzuri anaamkaga mapema sana. Tulisoma hapa juzi juu ya mama mwenye hekima. Mchungaji. Unajua mama anachoka sasa. Anataka kukombine. Unajua kulingana na uchumi na omo, kama anatumia omo kidogo, akifua mara moja ndio unaona na pile kwanza. Mimi naona unatetea uchafu. Kulingana vile mimi nakuona ni kama unatetea uchafu. Kwa sababu nataka kusema hivi, mama mzuri anamkaga asubuhi mapema sana. Kwa sababu anajua ile vitu iko kwa nyumba yake, anaondoa yote anapeleka huko nje.
Suniambie, ati sasa juu hakuna omo, hakuna sabuni, nitaweka huku chuni, na ujui ni wageni wagani watakuja kwako. Wakiike hivi unasikia mtu paka naanza kutapika, hakuwa na matapiko. Ni ile harufu inatoka huko. Kiona mtu ni mchafu, kama ni mama, hata bwana yake anakuwa mnini, mchafu. Kwa hivi usafi, unaanza na mama. Unasema unaona mzee koti imechafuka. Mzee koti imechafuka. Paka unashangaa iliona machi lini? Paka unashindo hii koti. Lakini wazee nao najua. Pengine hiyo koti msana yakanga pesa. Wacha nikuambie. Sasa hataki mama akuze. Wacha nikuambie. Mimi najua. Mzee anaweka koti. Mzee hataki hiyo koti ikuze. Anaambia mama asiwahi kuivua. Unajua kuna koti nyingine ikifuliwa. Kwani iko na mahirizi ndani? Kuna koti nyingine ikifuliwa. Inafeel. Paraka zinaweza potea. Oh. Kuna wakati mwingine wakati wa World Cup kuna kocha fulani alikuwa anasema akitoa shati ya white wanachapo mabao. Sasa hiyo ndio nasikiaga kuabudu miungu. Ilipita shinda niyo shati ya white mpaka washinde. Hiyo sasa ndio nasikiaga kuabudu miungu. Labda ukisema kama mtu atakuwa na koti pasi za black zikuwe mingi basi. Zikuwe mingi. Lakini mimi nataka kushauri hivi mama. Wakati unapokuwa msafi, unahakikisha hata wewe bwana yako ni msafi. Akuwe msafi. Msafi. Kwa sababu sisi kwanza wanaume wacha nikuambie, kama iko kitu inatoa mwanaume draw, ni kitu inaitwa usafi. Hiyo inaotoa. Hakikisha kama ni bwana yako anatoka asubuhi, kama amezoea kuoga asubuhi mchamshie maji afanye nini? Kama naowanga jioni utafute maji umweke karibu akitoka kazini. Mchungaji ungesema zungaongeza hata ukisema apelekee mzee maji kwa pafu. Unajua hii maneno wachungaji mkisema inaleta uzito bwana. Wewe mwanamke pelekea baba watoto maji kwa pafu. Alafu baba akishamaliza kuoka hata kama ni mbali huko tuseme kama ni kwa plot kwa pafu yenye wanatembea wanabeba maji mama akishapeleka msaa kioka na aje tu pesheni huko mama aende alete. Hiyo nayo utakuwa umepanisha mama kazi mingi za. Unajua sasa ukifanya hivi mimi naona itafika mahali pa kasuruali ya ndani na mwambie nimewacha hapo univulie. Kitu mzuri wacha nikuambie. So kama umeenda kwa bafu, osha paka nguo zako za ndani na vitambaa yako ya makama. Osha zizoe. Hiyo vitu labda utaoshiwa labda kama wewe ni mgonjwa. Ama hiyo mtena mchungaji inategemea vile watu wamesoeshana. Unajua kuna mapenzi ingine hatutaki tuharibu kwa sababu tuwezi tukajua wewe umesoeshana aje na mke wako. Kwa watu wanapendaga mzee yake paka namwambie mimi shughuli zako za ndani na vitambaa usishughulikage nazo. Usikuze kitu yote. Si ati tuongee hivi alafu useme umeniharibia nyumba. Hatutaki. Kama mnafanya hivyo muendelee. Hiyo ni vizuri sana. Hiyo ni mapenzi ya 30, ni ya 30 ama ya 40. Wacha sasa nikuambie iko ingine sasa inakuwaga moto. Paka unapata wanaendaga wote kuoga nini bafumo. Hiyo ni mzuri sana. Ni mzuri. Ogeni saa hii kama muna watoto. Tafika mahali mkikuwa na watoto hata kuingia hiyo bafu nyinyi watoto. Watoto wanaanza kuuliza kwani mnaendaga kuoga nyinyi wawili. Na tena ni vizuri kwa watu kutumisha kuendeleza hiyo uhusiano wao kwa sababu hata ukiwa na watoto kuna wakati watoto wanafika pia wanaenda kwa manyumba zao. Yes. Mnabaki watu wangapi? Mnabaki wawili kwa nyumba mnaongeleshanaga hapo. Ndio unasikia wakati ulikuwa unasema maneno ya kusema kisije kitu chochote cha kuwatengenesha. Kuwatenganisha. Kuwatenganisha. Amen. Watoto msipate watoto wakuja uwatenganishe. Unajua kuna nyumba zingine mchungaji. Amen. Wakati bwana mke na mume hawana mtoto wako na furaha. Wakati walipata mtoto pap sana. Mama akachukua upendo kapupa kwa mtoto. Unarudishwa kwa mtoto. Ndio ndio napataka kama bwana alikuwa anapelekea hivyo maji kwa bafu siku hizi apelekewi. Ameambiwa kwanza. Uliona maji hapo nje? Uliona maji hapo nje kwanza mtoto ameshikwa hivi anatingizwa tu. Unajua vile mtoto amenisumbua sana leo. Jiwekee maji hapo. Ukikuja unaambia chakula iko hapo jiwekee. Hiyo si mzuri.
patia baba mtoto muambie nishikie huyu mtoto nikupelekea maji. Na mimi kama kwanza mimi nikipewa katoto na kashika vizuri sana. Peleka tayarisha maji kila kitu alafu nikupatie mtoto yako. Hiyo ndio vizuri. Hiyo ndio maisha. Lakini kuna wanawake ambaye mnawaachilia mabwana. Hata bwana akitoka nyumbani utakagi kujua ile koti alivaa ama shati inafuananaje. Na wewe unajipodoa. Unajipodoa. Paka unapata ule mama hata mkienda na yeye ukisemea ukiulizwa ni mtu ukiambia hata watu huyu ndio bibi yangu ama mke wangu. Unaona watu wanakuwa na question makuwa na kuangaliaga kuanzia kiatu paka kichwa. Wanauliza wewe unakosea ama unasema ukweli. Ni vile mwanamke amejipodoa. Unaanza chapo tu useme unataka kuchukua bibi yonya. Unaanza kuwa unaanza kutufanyia mambo kama Ibrahimu hapa. Unaenda kuambia kwa sababu ulioa mke mzuri na wewe akuweke maisha mazuri. Ibrahimu alienda kudanganyana. Akasema huyu msio mke wangu. Usema wewe ni dada. Na hata waliona tu vile alikuwa amechaka. Na nyuma hata mfalme anaangalia hivi anaona ai watu. Hawezi kuwa. Hawezi kuwa mke wake. Kwa hivyo kuwa msafi dada. Tengeneza mume wako. Unasema waume wakuwa wachafu watata watengeneze. Dada, dada ambaye umeolewa. Tengeneza mume wako. Muoshe, muoshe. Unapotembea, unapata kashati huko unamununulia. Si lazima atimbwana kununulia kila kitu. Hata wewe saa zingine si unapataga pesa ukiwa mwanamke. Labda ulienda ukavua manguo, labda unaka kipanda yako hapo kwa duka. Ukiangalia hivi kwanza mzee sisi kununua socks na kuaga ni shida sana. Socks zinatopoka. Zinatopoka zinakaa hivi. Miguu na mzee ndio anaenda paka naye kanisa. Wacha sasa muambie muende hapo mbele na labda ni zile kanisa wanatoaga viatu. Na ile ya kusema siku ya kuosha miguu. Unakuta mtu hataki meza ya bwana. Unajua yeye na watu wanashikana wawili wawili. Unakuta mtu hataki kuosha mguu anaanza ku si ati hataki ni bila socks ime. Ni bila socks hata mimi iko wakati. Iko wakati nilikuwa na vaa hizo socks. Na siku kwa nataka kwanza tukishikana na watu wenye tunaendaga nyu ati manyumba tunatoa viatu. Huko singeenda ndugu yangu. Kuniambia kwanza nijue huko tunatoaga viatu. Na najua zile socks nimevaa. Nimekaa hivi, miguu imetoka hivi. Huko singeenda. Hata kama ni chakula tunaenda kule huko na kuambia wewe enda bwana. Kwa sababu najijua vile imekaa. Sasa kama ilikuwa hivyo, ulikuwa umeoa? Sikuwa nimeoa. Siku hiyo nilikuwa muhuni. Tena kitu kingine mimi na washihi wa dada. Jaribu hata kununulia bwana yako jua suruali zake za ndani bwana. Baba sisi hata wengine kununua nguo za ndani ndugu yangu. Ni shida. Unapata ziliraduka huko nyuma. Na bado wanafaa tu. Eo nagi uchumi bwana. Wache uchumi ndugu yangu. Hata kama tunasemeaga hivyo, hata kusema uchumi, ile kitu unasema na mdomo yako inakuhapania tu. Ukisema uchumi ni mbaya inakuwa mbaya kwa. Lakini school fees. Hata kama ni school fees. Kwani unaombaga Mungu mgani? School fees unaomba Mungu anakupatia njia. Unaomba Mungu mgani mwenye hata uwezi nunua nguo ndani? Ndio nasema hivi. Wa mama mjungaji alikuwa anasema kama unaona unaomba Mungu na hata uwezi nunua kiatu wewe utakuwa unaomba Mungu mgani? Kama unaona uwezi paka hawezi kukupea viatu, imagine wewe una kasoro mahali. Wewe una kasoro mahali, una kasoro mahali. Iko vitu unafanya ambazo ziendeshani na Mungu. Mungu wa ukweli, wacheni niwaambie. Shadrach na Abednego waliambiwa watatupwa katika tunuru la moto. Na kwa sababu walijua ni Mungu mgani wanamuomba, walisema hata sisi tukuungua Mungu ni moto, kwa hivyo hawezi tuchoma. Kwa hivyo tunapoomba Mungu wa ukweli, ukimuomba kiatu lazima atakubariki na viatu. Atakupea kiatu vizuri. Labda wewe mwenyewe uwe una mambo yako. Mwezi niambie utaomba Mungu na unaendaga kwa waganga. Ati sasa unakuja kuambia Mungu, "Oh, nilienda kwa mganga, lakini sasa nimekuja mbele zako. Sasa nataka unibariki na hiyo mganga alisema hawe." Ah, Mungu hawezi. Huwezi tumikia mabwana wawili. Lazima uamue tumikie bwana mmoja. Uamue tumikie bwana mmoja. Tunamaliza hii swali ukisema, ukirudia kusema ya kwamba maneno ya usafi hasa ni mama. Usafi ni mama. Baba napotoka kwa nyumba unamuangalia we mama, ujue amevaa shati aina gani. Amevaa mix and match ama hajavaa. Si baba natoka huko na shati ya green. Na koti ya grey. Kuna mama anasema hapo, mnaongea tu, unajua mzee wangu anakuja amekunywa pombe, amejichafua. Sasa mimi kwani mimi ni yeye ni mtoto? Acha nikwambie aende hivyo.
Wacha ni kuambia, wakati uliingia kwa ndoa kwani hukujua bwana yako anakunywa pombe. Mm. Lakini saa ameongeza sana. Hata kama ameongeza huyo ndio bwana yako. Mm. We mtunze. Mtunze hata kama atakuja amelewa. Na mchungaji, tabia ya mama kunyorosha msebi poko kama amekunywa pombe ni nzuri. Sasa hiyo tabia wacha nikuambie, wanaume wananyoroshagwa. Yeah. Wananyoroshwa. Wacha wachapwe. Wacha wachapwe kwa sababu mambo mengine wewe unajiwekelea. Mm. Unajiwekelea ukunywage paka pombe, unajichindo wewe ni nani, wewe ni nani kwa nyumba. Hata wewe mchungaji. Mchungaji wewe na wewe ungecharaswa. Ni charaswa ni nani? Wakati ulikuwa unakunywa pombe hakuna mwenye ningekuchapa. Unajua sasa mimi wakati yangu nikikunywa pombe sikuwa nimeokoka. Yeah. Mimi nilikunywa pombe kama mi bado ni muhuni na ninaleta huyu maraya na huyu na huyu. Mm. So sikukuwa na wakati nao. Hakuna mmoja mwenye ulipata angekunyorosha. Ah. Nyorosha namna gani na ni mimi namlipa yeye. Wewe unasema hata kama umelewa ulikuwa macho. Wewe huko unalewa basi. Wewe. Ah, wewe huko unalewa. Ai. Unasema nini? Acha nikuambie. Acha nikuambie. Mtu akilewa anaonaga kama amefika kwa shimo na hajafika. Ndio unaonaga zile vitu. Acha nikuambie. Wakati mmoja. Mtu unafikaka mahali paka pombe mnazoeana naye. Eh, bila nilikuwa nakunywa. Hmm. So hata kama ungelewa namna gani, ilikuwa inafika kiwango najua hata panye ninaenda ni hapa. Hmm. Na mimi ile kitu Mungu alinisaidia sana. Hmm. Hata wakati nilikuwa ni mrevi. Hmm. Hata siku moja mimi sikuwa ienda lodging. Hmm. Hiyo ndio kitu Mungu alinisaidia naye sana. Hmm. Mimi mosi nilikuwa napeleka wanawake kwangu. Hmm. Ama tunaenda kwa rafiki yangu. Hmm. So mimi sikuenda kwa lodging. Hmm. So hiyo mambo ya kusema ati atakuchapa. Ikufika kwangu. Mchungaji, kuna jambo lingine nimeweza kuona tu ili alikuwa kwa hii swali. Mm-hmm. Lakini ni vizuri tu kwa sababu wewe unasema pombe umeitumia vizuri. Mm-hmm. Na umezipitisha ulikunywa pombe kabisa. Mbona mtu mwenye amekunywa pombe hata iwe na mna gani, sijaiona amepishia mtu mwingine mlango, ameenda amepisha mlango ya mtu mwingine. Anaenda tu, unaona anaanguka, anaanguka paka anaenda anaanguka mlango yake. Kwani inakuwa nini sasa? Kuambie mahali pombe inakuwa. Nani anaongoza huyu mtu paka asiende kwa nyumba ya mtu mwingine? Anapita nyumba zo hata kama ni parapara, hawezi kosea. Mnaingia ndani, unaona anapika misi kidogo. Ni nini wewe inafanyika? Kwa sababu wewe uko na hii experience. Ama ujapitia, wewe ukupitia kama hiyo. Wewe wacha nikuambie. Mimi kwanza sasa nilikuwa nasema hii ni kujifanya, watu wanajifanya hiyo. Iko mahali hata sasa inaambiaga mka wangu kwa kona fulani. Hapo ningekuja tu asubuhi nimeleo ndio natoka disco. Hapo lazima ningeanguka. Hapo lazima ningeanguka tu. Yaani pakupikia kona. Palikuwa kona. Na wakati hiyo barabara zilikuwa zijalimo, zilikuwa na watu wanakanyaga kuna kuna tule tubonde bonde. So unatukanyaga na mastyle, unajiweka balance ndio uende. So ukiweka balance kidogo misi, ndugu yangu. Wewe huko kwa mtaro. Huko hapo. Na ulijuanga acha ati nimefika sasa kwa hii kona. Pombe wacha nikuambie. Mungu naye ni wa ajabu kwa sababu kwa sababu naye Mungu ni wa mwenye rehema. Unaona unafika paka kwako. Na unapata hata mwingine anahesabu milango. Kwangu ni namba 8. Ni 8. Kwa hivyo ana Nanta 1 2. Na naenda tu paka kwake anaingia. Anaingia. Lakini wacha nikuambie kitu, mwanaume huwa anastuka. Ni upate kwako kulifagiliwa. Ulikuwa mrevi. Labda mlikosana na mama, atukaenda kukunywa. Ukuje uteza bugu nafika kwako una ai na ina vitu hii nyumba tena unaanza unaweza hapo tena paka urevi naisha paka unauliza watu hii ni nyumba yangu ama hizi. Hii ni ile nyumba yangu ama unajua hii ni nyumba yako, simuli hama simuli yako alisema mnaama mnaama. Hata kama ulikunywa umekunywa John Walker. Yoni woka inaisha. Na woku sasa ukiwa imeisha. Na kwa stand by una woku vizuri. Kwa hivyo unasema hiyo mtu kuto kukosea kuingia kwa nyumba ya mwingine. Hakuna. Hakuna wezi. Ni neema tu ya Mungu, wacha ni kuambie. Na kuwa ni neema. Kwa sababu, hata mimi nilishangaa juzi kusikia hadithi zingine. Ati mwanamke wameenda kwa mastarehe zao.
Alafu ati mwanamke mwingine ati ameingia kwa nyumba. Mwanamke ameenda kulala kwanza. Alafu mwanamke mwingine ati anaingia hiyo nyumba na wanalala pamoja. Kwani wewe hujui harufu ya bwana yako? Pengine pombe ilikuwa imepita sana. Huyo hapana, hoja nikuambie. Mume na mke na mke wako lazima ajue hata mikono yako. Kukugusa tu hivi anajuaga hiyo ni mkono ya bwana yangu. Tu niambie, hatunaweza enda lana sahi kwa lodging mahali kwa kitanda. Mmoja bwana akiburudisha huko, ati bwana mwingine akujengie paka aburude blanketi murana ne. Aturudi kuniambia ati nilistukia zi bwana yangu. Wewe ni kuonezana mapenzi ya bwana yako na wewe amujuani vizuri. Mwanamke natakikana paka najua harufu ya mume wake. Akiingia tu hivi hata kikali hivi kitanda afanye anajua ni bwana yangu. Akimugusa hivi kidogo tu anajua ni bwana yangu. Kama ni bwana yako mwanamke unajua vile anakuguzaga. Si niambi ati aliingia. Mimi nisikia tu asubuhi. Na hiyo anaweza kuwa amebadilisha style kushtua kidogo. Acha nikuambie mwanamke ni kujua mume wako in and out. In and out. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tu kwa masuala ya usafi na umeona ya kwamba imeweza kusua mambo mengi sana ambayo mchungaji anatufurahisha tu hapa ya kwamba unajua wakati tunaongea na mtu ambaye na tunasema muhusika aliyekuwa muhusika sio sahi muhusika aliyekuwa muhusika sasa iko hivi kijana mmoja alikuwa anafanya naye kazi ya DJ siku moja na kulikuwa tunaruka mwaka yeye alikunywa pombe akakunywa akaenda kwa choo na hizi za kukalia kuingia kwa hiyo choo ndugu yangu kwa sababu alikuwa amekunywa sana alikaa kwa choo paka mwaka ikarukwa tunashindwa kwenye alienda asubuhi yake ndio kuenda kwa choo kuchungulia na muona amelala hivi. Na ni choo ya kukalia, ni pombe. Mwaka iliruko hata hakujua ama mwaka imeruko. Amekaa kwa hizi choo za kukaliwa. Pombe. Pombe si mzuri. Pombe. Vizuri sana mchungaji anasisitiza pombe si mzuri kwa sababu yeye mwenyewe alichionea. Na nasisitiza hivi kwa mtu mwenye ameweza kuchionea. Ni tofauti na mwenye anaongea kama huyu mwana yeno kanasema tu. Amen. Anasema ati mbona mtu akahesabu nyumba ya pili ya tatu. Kusema tu. Lakini wewe mwenyewe unasema kona fulani ukifika pale unaanguka. Unaanguka. Na ilikuwa masoe yako tu hivyo. Sasa kwanza mimi ile kitu ilikuwa inatuma hata saa zingine urevi yangu inaishaisha. Hiyo njia naendea ndio mama yangu alikuwa anaendea na labda ni Jumapili. Tumelala tukipiga disco sasa ni asubuhi naenda nyumbani. So nikifika hiyo njia na sasa tukipatana na mama na ndio nimelewa hivi. Nitafanyaje? Najikaza. Kwanza nakodoa macho yote. Nikiona labda hata mwanamke mbele naona ni kama yeye sasa. Sasa najikaza. Na kuna kidumba pombe hata ujikaze namna gani mtu mwenye anajua urevi anajuaga huyu ni mlevi. Ni mlevi. Hata unaambia watu mimi sijalewa. Mimi sijalewa. Nikwambia ingine yenye tulikuwa tumeiba pombe. Mwingine anaanza kusema hapo na mjue zangu ni nane. Mchungaji, na watu wengine wakati wamelewa wanakuwa na memory mzuri sana. Unajua nimeweza kutana na mwingine tu siku ya leo naye amelewa na anasema siku ya sapato. Mungu akaitenga. Nikamuuza aliitengea wapi? Kwa uchui. Yani inakuwa namna gani? Yani mtu anajua siku ya sapato na anasema siku ya sapato ni siku fulani. Yani manene nyana anasema na ukiona mwenyewe huyo ni mhubiri lakini. Na wewe unafanya nini? Ndugu unafanya nini? Waje nikuambie. Mtu kama huyo anakuwaga ni mhubiri. Ni kuibiwa ameibiwa ni shetani. Ameibiwa na shetani. Utapata hata mwingine akikunywa ndio atasema. Yesu alisema. Yesu akasema. Yote anafanya dhambi ni msharati. Ndio anafanya hayo mambo. Sio mambo mengine mtu kama yule anakuwaga ameitwa lakini. Unakuta mtu amelala pale unajua ujumbe wenye ako nao haziingiani. Haziingiani. Mwingine hata atakwambia si hata Yesu alitengeneza pombe. Pombe si mbaya. Ndiyo tunakunywa divai. So mambo mengine wacha nikuambie. Tujichunge tunapoongea mambo mengine. Na wewe kama wewe unakunywaga pombe, omba Mungu akuokoe na pombe. Na usafi ni kitu ya maana wewe mama, tengeneza mzee. Na wewe mzee kubali kutengenezwa kwa sababu kuko nao wababa wengine hawatakagi kuona maji. Kazi hata akiwekewa maji aende bafu anaoga kichwa na miguu na anarudi kwa nyumba ati ameoga mwili.
tujichunge sana. Ukiberekewa maji kwa bafu, woga vizuri. Amen. Ah, tukielekea kumaliza, mpenzi mtazamaji, tunaelekea tu kumaliza. Kama maswali ni mengi, tutakuwa tunaendelea wakati mwingine. Swali hili mchungaji anauliza kwamba ni vipi jina linaweza kuathiri mtu? Ni vipi jina linaweza kuathiri mtu? Labda kuitwa jina la mtu fulani, unaweza itwa kama Osama bin Laden. Wow, wow. Unaitwa jina kama Idi Amin Adada. Amin Adada. Yani ni vipi ukiita mtoto Hussein Saddam? Yani ni vipi jina kama hiyo unaweza pea mtoto likamwathiri? Kuna vile inaweza athiri mtoto? Majina inaathiri watu. Kuna mtu katika Biblia inasemaga alikuwa anaitwa Jabezi. Jabezi alipogundua jina lake, aliomba Mungu akamgeuzia lile jina. Majina kama sisi wachungaji, sio majina yote tunapeaga watu. Na makanisa ambayo ni ya Roho Mtakatifu, roho labda kama makanisa mengine, roho uchukia mtu wakati watu, najua watu wengi tunawapea majina wakati tunabatisa watu. Kwa hivyo roho anapo nena huyu ataitwa Joseph, huyu ataitwa Mary. Yale majina yanakubalika. Yanakubalika. Na uwezi enda kubatisa useme mimi nitaitwa Undertaker. Ah, yale majina. Mchungaji, kuna mtu fulani aliweza kutana na malaika wa Mungu. Wakapikana, wakapikana vita, alimbadilisha jina malifanya nini? Yakobo. Akambadilisha jina akawa nani? Akambadilishia akaitwa Israeli. Yakobo alipopatana na malaika wa Mungu, akamwambia sitatoka hapa paka unibariki. Wakasumbuana paka asubuhi, paka akawacha mguu yake imeteguka. Mungu akamgeuzia jina akaitwa Israeli. Hata Sarai, bibi ya Sara, bibi ya Ibrahimu, tumesoma iko mahali ilifika akageuzio jina, alikuwa anaitwa Sarai. Akaitwa, utaitwa Sarai, utaitwa Sara. Kwa hivyo kuna majina Mungu badilishia mtu, kwa sababu labda lile jina ndio linafanya ukae katika hiyo hali. Nilisema hivi, majina mengine ambayo watu wanakubali kuitwa yanakuingiza mahali pabaya. Na unapata hata watu wengine mwezi fanikiwa katika maisha, kwa sababu ya ile jina unafanya nini? Unaitwa. Ibrahimu alibadilishia jina. Si ndio? Ibrahimu akaitwa utadudu kuitwa Ibrahimu. So yale mambo yako. Na alipobadilishia jina, ndiposa Mungu akaanza kufanya nini? Kumbariki. Sarai alikuwa anaitwa Sarai, akabadilishwa akawa Sara. Ibrahimu akageuzio jina. So majina mengine ukiyafuatilia yanaleta mikosi katika familia. Yakobo akabadilishio jina akaitwa Israeli. Na hapo ndio alianza kupatana na baraka za Mungu. Kwa hivyo majina ambaye labda wewe unaitwa, uwezi sema saa hii ati nitaenda kupatiswa Undertaker. Tuwezi kubali. Majina mengine yani yako na mambo yake. So, ni vizuri saa ingine mambo mutu, yake tofauti. Ni saa ingine ni vizuri mtu kuchunguza. Lakini ukipata jina kama ulishapewa na wazazi, unaweza kuchunguza ubadilishe jina lako. Acha nikuambie. Mimi naweza amua nibadilishe jina ya mwana wangu. Ubadilisha, acha nikuambie. Ah, sio hiyo yako. Kwa mfano sahihi katika jamii, jamii fulani hata kwenye nadhania makabila hapa Kenya. Tunaita watoto labda kulingana na season vile walizaliwa. Bila walisaliwa. Sahi kama wakikuwa unaweza pata kuna mtu anaitwa Jogu. Unajua sasa Jogu kwetu ni elephant. Ni elephant. Ni elephant. Kenywa. Sasa ukisikia mtu anaitwa Kenywa, ni mkunywaji. Sasa yale mambo kifuatilia. Ukiitwa hivi inaweza kusumbua. Inasumbua sana. Kwa mfano sasa tunaitwa Kenywa. Kenywa sasa huyo ni mtu wa kukunywa. Jogu. Huyo ni mtu sasa elephant. Huyo huyo nataka na achoi ni nini kuwa mpika na chingumi. So majina mengine ndio unaona tuwezi ita watu majina yote. Kuna majina Mungu anakutoa, kama ulikuwa unaitwa hiyo Njogu, anasema wewe si Njogu, wewe si elephant.
unaitwa jina kama Joseph. Mungu anakubadilishia yale majina. Anakubadilishia. Kwa sababu yale majina ndio unasikia Mungu atalete laana kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hivyo kama papi yako alikuwa anaitwa tuseme kama alikuwa anaitwa Kinywa. Alikuwa anakunywa pombe. Na tena uzae mtoto muite hiyo jina. Anafuatilia ile maneno ya ba ya babu. Ya babu. Kama sasa hiyo lazima mufike mahali mfuatilie ile jina mjue. Huyu alikuwa anaitwa hivi, alikuwa anakaa namna gani? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na, unajua hata wakikuyu kuna wengine walikuwa nakunywa pombe wanamwaga chini ya mchanga. Wanasema huku kwangu pombe haitaisha. Huku pombe kwangu watoto yangu wote watakunywaga pombe. Yale mambo yanafuatilia. Unapata mtu akito hiyo jina anakunywaga tu pombe hata asome hata afike bado ni mrevi. So yale mambo ndio inafikaga mahali mkigundua ni nini mzee alifanya. Mchungaji, naenda kwa kanisa mchungaji labda mtoto wako yoyote kunaye mwenye anakunywa pombe kwangu eh? Ah, mimi sina mtoto anakunywa pombe. Kwani ulifanya aje ndio akufuata ya baba? Hakuna kitu nilifanya, wacha nikuambie ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Sababu mimi niko na wasichana na kijana mmoja na hakuna mwenye amesema mimi naridhi ya baba. Mungu ama ni bila wako jua ulikuwa una wanajua? Yeah. Wanajua. Hii story unaambia? Si mimi nawaambia. Wao ulikuwa unawaambia, ni unawaambia pombe ni mbaya. Si hata mama yao nawaambiaga. Ukiona baba yenu mahali ametoka ni neema ya Mungu. Alikuwa mrevi. So wakati anaambia hivyo nao wanajua hiyo kitu ni mbaya. Ni mbaya. Pia wanapotufuatilia kwa mtandao hivi na wanasikia uchumbe na ushuhuda wa baba yao, yani inawatia nguvu sana kuweza kusingatia maneno ya baba. Unajua hivi pia watoto wako wakiipata kwa mtandao maneno kama unasema, niko na wengi matumaini tu ya kwamba huo wanabarikiwa. Wanabarikiwa sana. Na inakuwa ni vizuri tu. Wanabarikiwa sana. Na kwa niapa ya watu wengine pia tunaweza kubarikiwa tu na inakuwa ni vizuri. Amen. Ai, kwa sababu ya wakati mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunafika hapo siku ya leo. Na mchungaji, sijui kama uko na la kuongezea ama la kumalizia. Ningetaka kuambia hivi mtazamaji ambaye unatutazama, uzidi kututazama kwa sababu najua kuna kitu ambacho unapanda katika maisha yako. Na vile unaendelea kututazama, najua Mungu wetu hata kuacha vile ulivyo. Mambo ambayo huwa tunaongea hapa, mimi siongeagi mambo ya guessing. Ni vitu nimepitia na ni vitu labda nimefanya mimi mwenyewe. Ni vitu tuliofanya labda na marafiki wangu. Ni vitu vyenye nimepitia. Na vile umesema wenye hawakupatilika asaya wako. Hawako. Na ni vizuri unaposikia mambo ambayo tunaongea, yale mambo ni kioo kwako. Unajiangalia naye uone wewe na wewe unaelekea wapi. Kwanza mtu ajiulize, mbona Mungu akaruhusu mchungaji kama huyu kuja kuninenea maneno kama haya? Amen. Kwa vile si kawaida. Hata leo katika kanisa kunihubirio kwa sababu tulihubiriwa ni ndugu wetu Anthony. Anthony alipotuhubiria alinikumbisha mbali sana. Kwa sababu alisema kuna wakati mmoja niligonjeka na kukawa mtu mmoja alikufa katika area yetu na majina yakafuanana. Na habari ilipofika kwao walidhania ni mimi. So walikuja wakijua mimi nimekufa. Na ilikuwa walishtuka sana walipofika nyumbani. Wanakuona. Wananiona. Wakasema, huyu jamaa amekufa amefufuka. Nasikia amekufa, lakini ni majina ilikuwa nani. Huyo alikukumbusha mbali. Huyo alinikumbusha mbali, nikaona kweli Mungu anatoa mtu mbali. Na watu labda wenyewe walikuwa nadhani utakufa. Haukufi. Haukufi kwa sababu Mungu amekuweka hapo ili usumulie kuja siku moja hapa kwa studio kama hii. Niambie watu matendo ya Mungu. Ni vizuri sana. Na Mungu vile anavyofanya. Ni vizuri sana. Amen. Mchungaji, tukimalizia tukisema jina ya inakuwa jina ya kanisa ama ni jina yote kwa jina yote kwa jumla. Mimi naitwa Pastor Paul. Na usisahau kusalimia mke wako kwa sababu sitaki kisirani aseme ulifika huko nisalimia.
Leo nimebahatika, nimekuja na mke wangu, ako kwa studio. Ako kwa studio. Na natutazama na anafurahia sana. Ni vizuri sana. Anafurahia sana. Nimeweza kumuona tu na ni vizuri sana. Nasemaga hivi, kama umebarikiwa na mke unapoenda mahali, wacha ajue ni nini unafanyaga. Si asikiage huko na watu, enda na yeye kama ni mahubiri. Pasta yote mzuri unapo hata alikuwa mahali wengi peke, enda na mke wako. Enda na mke wako. Ili watu naye wamjue. Sababu kuna wachungaji wengine wanaalikwa mahali. Lakini mke wa pasta akikataa kwenda, pasta afanye nini? Wewe ndio kichwa, mimi nasemaga hivi. Mnyorosha mikwacha ati twende. Mwezi mnyorosha, lakini lazima akuwe chini yako. Ile kitu namwambia lazima yeye anajua, hata yeye ni mchungaji. Kwa hivyo ukimwambia tunaenda mahali fulani, anaelewa, inakuwa ni vizuri. Nashikana na yeye mnaenda. Na inakuwa ni vizuri sana. Inakuwa ni vizuri. Hiyo ni vizuri sana. Pastor Paul Njoroge Kananja, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Shiriki na kanisa la PHGC pale Huruma Pentecost Holiness Church. Na hapo ndipo tunahudumia watu. Hapo ndio mnanyorosha mapepo. Hapo ndio tunanyorosha mapepo yanapotea katika jina la Yesu. Vizuri sana. Na kama unataka kuja katika kanisa la Mungu, Huruma. Kanisa si lenu, ni la Mungu. Kanisa huwa nasema kanisa, hakuna kanisa ya mtu hii dunia. Kanisa ni la Mungu. Kanisa la Mungu. Baba wetu wa mbinguni. Ukitaka kuja mahali pale, chukua gari kutoka hapa Eldoret Town, chukua gari imeandikwa Pilot. Kisha chukua gari ya Pilot, kishika fika Pilot penyewe, hapo ndio mwisho wa magari ya gari yenye inaenda Huruma. Unaingia na mkono wako wa kushoto, unapata barabara ya kwanza imeteremka, achana naye. Pata barabara ya pili, teremka naye, ni kama unaenda huko kwa sewage huko chini. Utapata kanisa la SK, utapata kanisa la Full Gospel. Ukiwa katika kanisa la Full Gospel lenye linatengenezwa na limewekwa paa mrefu, mita tano tu hapo katika mkono wako wa kushoto, utaona kibao kimeandikwa PHC, Pentecost Holiness Church Center. Kuko na kamurango, sukuma ako kamurango kadogo, na kuko na kanasa likanaitwa Bridge Angels. Sukuma hatu wako kamurango, ingia hapo ndani, utapata kanisa letu, kanisa la Mungu mahali pale. Ni vizuri sana. Amen. Kwa uchumbe, kuna mwenye huwa anajua ya kwamba masaa haya mchungaji wa studio anasema, salimia mchungaji na niulisia tu mchungaji, Yesu alikuwa na kanisa gani? Kanisa la Yesu lilikuwa lipi? Kanisa la Yesu. Yesu alikuwa na kanisa gani? Yesu kanisa hakukuwa nalo. Ile kitu Yesu alikuwa nalo ni wafuasi. Yesu alikuwa na wafuasi. Wafuasi wanaamini. Kanisa nyumaye lilikuja kuundwa ni mtu anayeitwa Petro. Petro ndio alianza kanisa la kwanza. Ilo mchungaji. Amen. Kwa sababu ya wakati ukikuja, tutakuwa tunaangazia tuweze kuona mambo kama haya, na inakuwa tu ni vizuri. Amen. Kwa sababu ya wakati inakuwa ni vizuri. Amen. Mchungaji, ukitufanyia ombi itakuwa vizuri sana. Amen. Wacheni tuabudu. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tazama neno lako linasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Baba, tulipoanza haya maneno labda tuliona ni magumu, lakini kwa uwezo wako na baraka zako Mungu Baba, maadi tumenena vibaya, utusamehe. Tazama Mungu wetu, wewe ni Mungu, unasema baraka ni zako, fedha na mali ni zako. Bariki watazamaji wetu ambaye huwa natufuatilia Baba. Kukiwa kuna mgonja, Yesu mwana wa Mungu, ulisema ulipigwa kutokana na mapigo yako ili tupate uponyaji. Ponya huyo mtazamaji wetu mahali ambapo anatutazama katika jina la Yesu. Kukiwa kuna mwenye amekosa pesa, Yesu unasema, Mungu unasema katika kitabu cha Hagai, fedha na mali ni zako. Mubariki na zile fedha na mali ili abarikiwe aone upendo wako. Kukiwa kwenye ambaye huwa anatutazama ajaokoka, wacha neema yako Baba. Neno lako likamfukia Jehova, likawa kama mshari likamchoma moyo wake, akaweze kukugeukia Yesu Kristo, akawa kiumbe kipya katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba yote tukiamini. Amen. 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 Ni vizuri sana mpenzi mtazamaji, kama kawaida usisahau kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa kupata mengi zaidi. Amen. Na itakuwa ni vizuri sana ukielimisha mwenzako pale kuweza kutufuatilia tu. Tutasema ni asante. Hati wakati mwingine ukinita tu mwana wa Enoch, Mungu akubariki. Amen. Amen. Shalom, shalom.